Unanitazama sasa hivi ni Focus TV, Focus Digital ambayo unatazama sasa hivi. Mimi ni Raji Madope. Nipo na mwanangu hapa nimekutana naye. Ya mshikaji fulani hivi ukimuona, unaweza kumchukulia poa lakini ana vipaji vingi sana. So of course mwanangu unaitwa nani? Kwa jina majina mimi naitwa Michael Fiori is community. Michael Fiori is community. Yeah. Is community ni nini? Jina la ukoo au ni nini? Hayo majina ya katikati kwenye familia yetu sisi huwa tunapenda kuweka kama vionjo fulani. Ni majina ya katikati. Ndio katika familia wewe mpo ngapi katika familia yenu? Sisi kwanza katika familia tupo 18. Sasa. Na wewe ni wangapi? Ndio wa 18 yani niliofunga yani kitenda mimba ndio mimi hapa 18 ndio mimi hapa. Au sio? Poa, watu wanakutazama sasa hivi una kipaji gani ambacho unaweza ukashow ukakionyesha hapa na watu wakaweza kukuangalia mzao? Kwa kweli blaza mimi na vipaji vingi sana. Labda sijajua unaulizia kipaji kipi. Kwa sababu mimi ukinileta kwenye upande wa kula niko fresh, ukinileta kwenye viko vingi, ukinileta kwenye upande wa mavazi mimi ndo shalobalo. Ukisikia East Africa hata Lozi Muhando mwenyewe nimemtoa mimi hapa. Ngoma zote nilikuwa naziandikia. Sema tu alikuwa nipi hela. Sasa mbona leo upo ovyo mwanangu alafu unasema wewe Sharobaro bisho, mbona umevaa jeans kama imechafuka hivi viatu vichafu? Alafu unasema wewe Sharobaro tena mzee wangu. Mimi ndo wanawake wananikubali hivyo hivyo. Wanakubali. Wanikubali hivyo hivyo bisho. Lozi Muhando ile shamaandikia ngoma nyingi sana masabaraka. Alikuwa wanilipi hela ndo maana nikaamua niachane nao. Lakini wangekuwa tumefikia mwafaka mzuri, ningewaandikia. Okay, anyway, msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamkubali sana ambaye unamfuatilia kwa sasa hivi? Msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamfuatilia kwa sasa hivi? Medika Gele. Mwimbaji yani namzungumzia. Medika Gele ni mchezaji. Namzungumzia mwimbaji wa muziki wa sasa hivi unamfuatilia wewe ni nani? Waimbaji wako wengi unavyonambia kwa sababu mimi najua Mo mwenyewe ashakuwa mwimba muziki. Mo unamjua Mo. Poa. Alikiba, Diamond, Harmonize unamfuatilia nani kati yao? Kati yao watatu. Kati yao watatu bwana mimi namkubali mnyama Simba. Ni bwana noma sana. Mnyama Simba anaingiliana vipi na masuala haya? Okay, noma. Wewe una simu na unajua unaikaga voucher ili upate MB sijui dakika. Sasa ile MB nini kirefu cha neno MB? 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 Kwa mimi ninavyoelewa MB ni kitendo cha kuongeza kitu. Yaani ukiweka MB yani unakuwa umeongeza kitu fulani. Yaani umeboost. Ndio naelewa maana MB mimi ninavyoelewa. Bwana noma sana, shout out to you. Bwana, huyu ndo mwanetu ambaye umetoka kumsikiliza sasa hivi. Bwana, nashukuru kwa time yako. Au vipi? Poa poa. Tutasomana bwana. Haina noma mzee wangu. Oa 7, twenzetu mzee wangu. Zetu mzee wangu.